Lakini kwa sasa nimesema na nyamaza. Na nyamaza. Na hii kasheshe ya kuita watu wanawapatia pesa. Ati museme Makau ni mbaya. Waambieni Makau ni P.O. Box MP Mavoko. Umesikia? Na Makau ana shughuli na shughuli ya governor. Governor afanye kazi yake na achane na Makau MP Mavoko. Sawa? Juzi nimeappoint watu wa board, land board ya Mavoko. The act, lands act, cap 2002, says a member of parliament must appoint 6 persons to the land board. Na tukakuja tukachukua watu hapa Mavoko, wakaenda huko. Walipoenda Machakos, mtu fulani akatoa majina za watu wangu akaweka wake. Mimi nataka niseme najua sheria. Na tafadhali wacha kujaribu kuniweka kidole kwa macho. Ukiendelea kuniweka kidole kwa macho, nitaitoa. Na nikiitoa, Makau has got nothing to lose. Lakini wewe utapata shida.